Naomba niseme hivi kama kiongozi na pia niweze kuwataka viongozi wenzangu waweze kufuatilia haya ambayo nasema. Janga la corona si mchezo. Wakenya tunaichukulia kama mchezo sana na kuizungumzia kama jambo la kawaida. Ikianza kutuangamiza itatuangamiza, na sisi kama bara la Afrika hatuna nguvu ya kupambana na wazungu. Wenyewe wanashindwa, sisi hatuna hiyo nguvu. Nataka kuambia viongozi wanaofanya siasa na corona wawache. Viongozi wanaonunua unga ngano, unga ya sima, wanawapelekea maskini na kujipendekeza wakitumia corona kama chambo, wawache. Wananchi ambao wana, viongozi ambao wananunua tangi za maji, sabuni na kujipendekeza kisiasa ilhali hawana hiyo nia, waache. Usifanye corona kama chambo kwa maskini. Kama kweli unawajali hawa watu, turudini katika bunge la taifa haraka. Tuweze kushurutisha serikali ya taifa kuweza kuweka mikakati maalum. EACC ina pesa ambazo imeweza kushika kutoka kwa watu walioiba. Hizi pesa zote zikusanywe kwa pamoja. Wakenya wamelipa ushuru kwa miaka mingi. Hizi pesa zote zikusanywe kwa pamoja. Central Bank iliweza kutoa pesa bilioni 7. Hii pesa ikichanganywa na hizi zingine. Waona? Katika matumizi ya serikali katika kila sekta, pesa zipunguzwe na kuletwa pamoja katika kitita kimoja, ili hizi pesa ziweze kutumika kwa wananchi wa Kenya. Benki ya Dunia, marafiki zetu wa nje, wameweza kutuchangia kwa kutusaidia na vitu mbalimbali ikiwemo fedha. Zote ziletwe kwa pamoja, alafu hizi pesa zianze kusaidia wa Kenya. Hizi pesa ndio zitaweza kulisha wa Kenya. Wewe kama mbunge ama governor ama senator ama MCA, leo unajifanya unanunua pakiti ya unga ngano ama ya sima unaenda kupeana mtaani kwa sababu unafanya siasa na afya ya maskini? Hapana. Utaweza lisha hao watu kwa mwezi moja ama mbili mtawalia? Wapo ugonjwa utatuzidia? Hautaweza. Tuache uongo. Mimi najua sitaweza lisha hata kwa siku 10. Kwa sababu eneo bunge langu lina watu 300. Siwezi lisha watu 300 hata kwa siku 10. Tusidanganyane na tusifanye siasa na maisha ya maskini. Turudini. Tuhakikisha ya kwamba hizi pesa zote kutoka EACC, kutoka KRA, kutoka Central Bank, World Bank, hizi pesa zote, hizi zetu zote tunazo za fund tofauti tofauti, zipunguzwe na ziletwe kwa pamoja, zianze kufikia wananchi. Dawa, kuwe kunapulizwa kila siku, chakula maskini anapewa, vile ambavyo tunaona Rwanda wanafanya. Rwanda haina nguvu kutushinda sisi Kenya, lakini wako na nidhamu, discipline ya kutosha, na watu wao wanakaa kwa nyumba. Tuanze kufanya kama Nigeria, wanaanza kutengeza uwanja wa mpira na kujitayarisha vilivyo iwapo janga hili litakuwa kubwa. Rais Uhuru Kenyatta, hii curfew haitafanya kazi. Total lockdown ndio itafanya. Na lockdown usiifanye kama huyuko tayari na pesa za kulisha maskini. Kwa sababu kufanya lockdown na maskini hana, maskini atageuka na atakula watu. Kwa hivyo fanya lockdown baada ya kuchukua hizi pesa zote na kuweka pamoja. Kufikia sasa World Bank wametoa pesa fulani za Central Bank, zile 7.5 billion ziko, lakini hatuoni hizi pesa zinafanya nini. Turudini viongozi, tuogopeni Mungu, tushikamaneni, tusahauni pesa za BBI zote, zileteni hizo bilioni 10. Wananchi wana njaa, tukaeni pamoja bila ya chama wala kabila wala dini, tuokoe nchi yetu, la sivyo itatupiga, na ikitupiga ndio mtakumbuka haya niliyosema. Mungu atubariki sote.